Stesheni ya redio ya Inooro FM leo imeandaa ibada maalum katika kanisa la AIPCA Muthuthi. Na Muthuthini kama sikosea huko Nyeri katika kuadhimisha miaka 19 ya utangazaji. Na watangazaji wa Inooro FM pamoja na waimbanji tajika wakishirikiana na mashabiki eneo la Mukurwe Ini kwa sherehe ya aina yake. Hapa kila mmoja akimininia sifa vipindi vya stesheni hiyo inaongoza kwa stesheni zinazopeperusha matangazo kwa lugha ya Kikuyu. Na Inooro FM ni moja kati ya stesheni zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services na mashabiki wamepata hadi ya matangazo bora zaidi kuendelea mbele. We came to celebrate together with our listeners and our fans here at Mukurwe Ini, Nyeri County, and to thank God also because he has been faithful. The far Inooro FM has come, has taken the hand of God and also the support of our listeners. So we are very grateful and we've just come to tell them thank you, thank you, thank you. And we'll continue broadcasting and bringing them good programs that are going to empower our people.